Na sasa tuzamia hili ambapo muungano wa waumini wa dini ya Rastafari humu nchini wamewasilisha rufaa mahakamani katika matumizi ya bangi ya halalishwe na vile vile kuwaomba wabunge kukosoa sehemu ya tatu ya katiba kuhusu mihadarati ambayo imeharamisha utumizi wa bangi. Wakisema ni ukiukaji wa haki zao za kuabudu zinazowazuia kutumia bidhaa hiyo kwa sababu za kiimani. Je, ni nini haswa zinatafutwa katika bunge na vile vile itakachofuata baada bunge kupitisha mswada huu wa kuhalalisha matumizi ya bangi humu nchini. Kwa sasa tujiunge na mwanahabari mwenza Apollo James ambaye yuko katika pita zake mitaani kujaribu kupata maoni ya Wakenya kuhusiana na hilo. Apollo, kazi kwako. Naam Hadia, nakupata barabara. Leo tunazungumzia mada ya kuhalalisha bangi, mswada ambao uko bungeni na tungependa sana kupata maoni ya watu. Katika utafiti wangu nimeona kuwa mataifa matano barani Afrika yameshahalalisha bangi ikiwemo Zambia, Zimbabwe na hata Afrika Kusini. So ningependa kuuliza watu kuhusu kuhalalishwa kwa bangi. Unaonaje kaka? On the side of bangi kuwa legalized kwa hii nchi yetu ya Kenya, mimi naona itakuja kuprovide kitu tunaita job opportunities that you're going to be zitakuwa mingi, I mean, sinaona. Lakini bado tutakuwa tukiweza kujisaidia kwa sababu tukisema bangi isikuwe legalized bado unapata tu bado venye tu imefunga ndivyo inatumika sana, unapata vijana barubaru wanaweza kuitumia kabisa. Inafaa tu kuwa legalized kama sigara tu venye watu wanatumia. Inafaa tu kutumika na ni dawa ya kichwa. Ukienda kwa daktari, daktari anakuambia tumia kipande kidogo cha nguai uweze kufanya nini, kuwa na kichwa tumamu kidogo. Ningekuja kwako kaka, unaonaje? Mimi kulingana na mimi bangi ningesema iko legalized kwa sababu as in ukitumia unakuwa somehow wise, hautauliza maswali, utakuwa unajiangalilia mambo, unasoma on your own na unakuwa unachambua mambo mingi sana, unawe mambo mingi sana, sawa. Okay, kulingana na busy ya kuuza ngoi na nini kufungwa ati iko legalized, si kusema ati atutumie bangi, hapana. Ngoi inatumiwa kama kawaida, hata sasa ndio inatumiwa zaidi. Inatumiwa zaidi kuliko venye wanafikiria hata. Okay, na nikuja kwako kwa kauno naje. Okay, kulingana na mimi, mimi naweza sema gava ipitisha hiyo bangi, unacheki. Juu bangi bado kama inaweza pitishwa, inaweza leta tu advantages kibao, unacheki. Kama ni mambo ya job skill nini, si unacheki. Juu hata venye wanaifanya ati haitumii. Hivyo ndio inatumiwa saa chini chini sana, unacheki. Watu wanatumia wengi, unacheki. Ile percentage big ni ile inatumia bangi, unacheki. Alafu mimi naweza sema hii gava kama ni majuu kwenye inadanga tu kukopa hizo do. Hizo loan wanapeanga na zile country zina uanga zinapanda bangi, unacheki. Sasa gava kuliko wewe inaenda kukopa madoo na huko, si wapande tu hiyo bangi tu kutukua tunapata do, unacheki. Mimi naweza sema kwangu gava ipitishe bangi hivyo tu. Hayo ni baadhi ya maoni ya Wakenya na ningependa sana kufuatilia mjadala ambao unaendelea katika bunge. Kwa sasa kazi kwako Hadia. Asante sana Apollo James. Mtazamaji, sijui unalichukuliaje swala hilo la kuhalalishwa kwa utumizi wa bangi. Niambie ndani ya 111 4 4 4 111 kupitia ujumbe mfupi.